Mombasa. The 475-meter-long bridge, which cost 4.5 billion shillings, will connect the island of Mombasa to the mainland, solving the constant congestion experienced by motorists in the area. Uhuru also commissioned the construction of Makupa Railway Bridge and MGR line from Mombasa Central Station to the SGR terminus in Miritini. Kiwa tumekuja kufungua kirasmi hii daraja. Daraja ambaye itatusaidia kwa usafirizaji sasa wa mizigo, wananchi, nyote nyinyi wa Jomvu mnajua msongamano ulikuwa hapa, si ni kweli? Na mimi nataka niseme mambo haya mengi tumeweza kuyafanya kwa sababu ya umoja na amani ambaye imekuwa katika taifa letu la Kenya. Kuna wengine wamesema ya kwamba shughuli na kazi za serikali ziliisha 2017 na hakuna kitu ambaye imeendelea ati kwa sababu ya handshake. Si ni hivyo? Na ndio sisi tunasema tunataka watu waaminifu, watu ambao tutaweza kutembea na wao kwa njia ya amani, watu ambao haja yao ni mwananchi sio sifa, watu ambao wanaongozwa ni haki na ukweli na sio udanganyifu na matusi. And still on matters